Wa ule go ndi go kuchapa. Una ni chekea? Una ni chekea wewe? Dako ni gani? Wa ule go. Nimefanya nini? Umefanya nini? Umekopa maziwa huko. Unakopa maziwa 65 bob. Wewe bwana huko tunakunywa maziwa 65 bob. Sasa mimi mwenyewe sina pesa, ningefanya nini? Unakunywa strong tea. Hey. Ukikuja dead unakunywa strong tea. Strong tea. Mimi. Nenda unywe strong tea uli mimi. Wa ule go. Nitakupiga makofi. Ongea Kiswahili lugha yako. Ndio upaji kofi. Nitakupiga makofi. Unasikia? Mimi nikwambia hiyo duko ulikuwa uchukue mandazi ya 10 ukunywe strong tea. Wewe unachukua maziwa ya 65 bob. Wametuongezea bei. Wao ile ko. Ungefanyaje? Na ungefanyaje? Nenda unywe. Wao ile ko. Nitakuchapa. Nitakuchapa, nitakuchapa. Ndio hupa. Wacha nikuonyeshe. Wewe iko nini hapa? Nimepikia simu hiko fita. Fita ka nini? Ya mkopo. Omu kana ino anakopa kila kitu. Bibi ya menu msichana. Omu ni girlfriend. Girlfriend. Excuse officer. Anipeangi pesa. Sasa kijana. Kazi yake ni mademu huku. Na nikienda kukopa kitu analalamika. Analalamika. Sasa bro. Mshana kama mwenye anaenda kukopa. Hata mikuheshimu anakopa. Alikuwa mwenza angekuwa anatembea kando kando huo. Lakini ananikopea kwa jina langu. Hapana, sasa kama ujui sio mwajira aende. Yeso kwa pote. Hebu muulize amewahi leta nini kwa hii nyumba. Bas bro, hebu niambie. Kama chani. Machani. Machani ndio yake. Machani, zilileta machani ya 10. Ndio hupa. Ndio kuchapia mbele ya karibu. Wewe. Unaongea na namna hiyo? Umezungumza hivi. Hebu kaa chini. Kaa chini. Ama ntua bingo? Ah, tawa. Usijaribu kuongea. Usijaribu kuongea bwana. Usijaribu kuongea bwana. Nani wewe waje mjeso? Wewe usijisii kwa bulo langata kwa hivi. Leta bingo. No. Ndeko. Usinifanye. Wewe na langata kuja na yeye nani? Hii mtu ni kiburi sana nani. Na kuja na fimbo yenyewe huyo. Ono mkhasi, omkhane na mkule horori. Ongea Kiswahili. Umesema wewe ngoja kidogo basi. Wewe kutoka kwa horori. Wewe nilikutoa kwa roli, kwani ukikuja kwangu ukikunywa hapo hata strong tea pia unalalamika. Na kwani una miaka ngapi kwanza? Mimi. Niko na 26. Yeah. Hey, ni rega hangu bwana. Eh, ona au ile ko. Takutandika. Nini unaongea mbaya na hii? Wewe, usiongee mbaya. Tulie. Mimi nikiongea ofisa mimi mmeita usoko wapi nimekimbia kama wewe usinijie. Afadhali nikae na mwenye ananishughulikia. Ndio hiyo sasa. Yeah. Maria nitakupiga vita mbele ya karau. Utakupiga vipaya sana. Kijana, umwata mbiko. Waudeko. Kama una... Umabigwa? Nipigwa. Umabigwa? Hei. Maraka mwisho upigwa ilikuwa nini? Thursday. Maraka mwisho upigwa ilikuwa nini? Thursday. Ya u... Mwakusokie mbaya. Mwale kofi. Unasikiaje? Atulia hapa. Kaa hivi. Weka mkuchi. Namaza ni unayipu. Sasa unataka kunikucha nini? Usiongee mbaya. Ama utatika saa hivi. Unataka kunikula na bibi yangu. Sasa kuna bibi yako? Onaju. Unika majo kusuki. Setani. Mbrembo, fanya hivi. Wewe, njoo nini? Hata mimi nimeona hiyo, hata mimi sina bibi na zahari bibi ametokana hapa. Una bibi. Si ndio hiyo? Uko na pesa? Pesa ni nini nyingine? Kama mimi niko na mwenyewe ndoka na gani? Nikupee simu kwanza. Acha hii simu. Hii simu hata nilikuwa nishatapea nani? Unataka na gani? Na hii inaonekana ni simu nzuri. Hata sikwani. Unaonaje? Sasa unakana mtu kama huyu unaona unakopa vitu kwa duka alafu anaanza kubishana. Asante. Ona. Nani usiongee. Wewe fanya hivi. Twende wale ni twende ongelee mbele ndoko je nani amesumbua sana amka okay twende ongelee mbele ndoko amka amka bwana niite mjeso niite babe niko na nani niite babe niko na kuchota nani niite babe usiniite babe niko na nani niite babe niko na mtu ndio hiyo sasa kwani ndapigana kama uweze kujunga mtu naambia acha nini sasa wewe pesa mchana nyenye wewe umeninunulia nini sunona sasa napata simu bwana kama uko bila mwenyewe nani amepata sasa wewe twende twende ndio nakwenda ndani maisha twende ona ndio nani tungeongea Basi sasa utaniajia sindio? Sababu hii chunga. Hii ni yangu na nini ni mali ya kabulo? Na ndi mungu ungini mwusu. Mwende na yeye. Fiti mzuri ya kabulo. Sarakani ni fiti wana vitu suru. Mwende na yeye. Ana pesa, ana do. Tungini mwane? Tungini mwane? Utatoa ngavi? Lakini ujio ni yangu. Lakini ujio ni wangu. Abana, kamu nak cinta kulinda mutu, alafan itu kamu kamu. Kamu ingin menemukan mutu nak kamu? Ah, ya.
brother. Fanya hivi, mimi naona tu nikuachilie na fimbo. Sasa mimi niende amu ende ulale msita. Ulale msita. Dawe. Simwambie tu pia natoka. Allah. Allah.